A friend of mine, whom we hail from the same place in Suneka, he came across a certain story about a young bright kid who had passed his KCP exams, but he had insufficient funds to have him go to school. So we have a certain group of guys, we come from Suneka. We basically work in Nairobi, most of us. Not that we come from well-off families, but we decided, like, if we can come together, we can be able to assist this kid. So after seeing the story, we decided to come up with a fundraiser amongst the members. Up to now, we have raised 77,000 shillings, which we are going to hand over to the family so that they can be able to pay fees for Rodgers. Kwa majina naitwa Beatrice Nyaboke, mama wa watoto watano. Na mama ya Rodgers Monayo ambaye alifanya mtihani mwaka jana akapita, lakini sikuwa na pesa ya kumpeleka shule. Pia nikamsukuma hadi akakubali akarudia. Sasa aliparudia alipata max 417. Kutoka hapo nikashinda sasa vile nitafanya, nikatafuta usaidizi. Sikuwa na mahali. Sasa mpaka nikafika kwa group media ya Nation. Kufika hapo ndio sasa nikapata, nikawaelezea story yangu, wakanitembelea, vile walinitembelea. Ndio sasa nikaanza kupigwa simu. Then nianza kupigwa simu na well-wishers, nikapata usaidishi kutoka Mombasa, daktari mmoja akanisaidia. Na pia leo nina wageni hapa nyumbani kwangu, wamekuja kututembelea. Sasa wametuletea usaidizi na ninaomba Mungu awabariki, na mali hizo pesa zimetoka, sipata kurudi huko. Niliposoma habari zake kwamba amefaulu vizuri, mwaka jana akapata alama 367, ikawa hakuweza kwenda shuleni kwa sababu ya ukosefu wa karo. Mwaka huu akakwangura alama 417, tena ikawa kwamba hawezi kuendelea. Kwa hivyo ilikuwa ni jambo la kusikitisha kidogo, na wenzetu tukao tunachangia vile mwenzangu amekwisha sema, tumesha changa 1077. Na kuna wale wahisani wengine kama vile Daktari Gekonde ambaye tayari amelipa karo ya mwaka huu, ya mwaka ujao. Na mimi shirika langu na wakufu wangu Jonnah, Ondieki Foundation, nimekuwa nikipita kuangalia watu ambao wamefanya vizuri, kuwapatia vitabu haswa kamusi. Kama hii ni Oxford Dictionary ambayo nimeletea huyu kijana yeye pia hapa ili aweze kuanzia. Nilifanya last year, sikuweza kupata usaidizi na mama akaweza kunisukuma nikaweza kurudia. Sasa huu mwaka niliweza kufanya, nikaweza kupita. Sasa hatukuwa na njia yoyote ya kunisaidia ili niweze kuendelea na masomo. Sasa tunaona wahisani wameanza kujitokeza ili waweze kunisaidia niweze kuendelea na masomo, ili niweze kutimiza ndoto yangu ya kuwa mwandishi. Sasa ninaomba wale watoto ambao wamekufa moyo wasiweze kufa moyo, kwa sababu Mungu huja kwa njia nyingi ambazo hazijulikani.